alita kumtambulisha mke wake kwenye kumbania yake, wakampigia gwaride la heshima. Wakati anapita kwenye gwaride la heshima na mume wake akamwona staff sergeant ametoka. Yes.
season ya kwanza inaweza kuisha. Sheri imetekwa, amefungwa minyororo, amepigwa, amelegea, lakini picha haijaisha. Nasema picha haijaisha na maisha yako. Picha haijaisha bado. Kuna upande wa pili wa maisha yako. Kuna side B ya huduma yako. Kuna side B ya ndoa yako. Na hicho kiona ni side A. Jehova anasema kupitia madhabahu ya Bwana. Na hicho kiona ni upande wa kwanza. Uko upande wa pili wa maisha yako. Wakati Israeli wanatoka Misri, kabla ya kuvuka Shamu, walikuwa side A, ambapo Farao anaweza kumfuatia. Walipovuka Shamu walikuwa side B. Hakuna Farao tena anayewatawala kwenye maisha yao. Watu wa Mungu, hiyo ni side A. Jioni ya leo unaingia side B. Nuru yako imezuka. Inuka uangaze kwenye biashara. Nuru yako imezuka. Mama, kumbatia tena mume wako. Mwambie walisema tuachane mpaka kifo. Hata kama amepita mchepuko, hajakuchukua bado, uko nyumbani wewe wa kwangu. Kamatia mume wako. Hebu sema kamatia. Kamatia mume wako. Achana mchepuko. Anapiga kelele. Wewe ndio mwenye ndoa. Jina lako lipo kwenye cheti, sio jina la mchepuko. Shika ndoa yako. Nasema shika ndoa yako. Shika. Itaambia mwenye wako. Yusufu wako yupo. Hii hakuna kukatatama. Nasikia? Kukatatama nini? Hakuna mzee. Usio mzee. Nipe fanya. Hujachoka. Sara alizaa miaka 90, hujachoka. Hata kama ni mwaka 50 una mtoto, Yesu anaweza kukupa mtoto kwenye tumbo lako. Haujafeli maisha bado. Naona mtu maadamu unapumua, marufuku kukata tamaa. Mungu alikufa siku tatu, akaingizwa kwenye jeneza. Sasa hapa na hapa kimtachafuka, akalazwa kwenye jeneza siku tatu. Ameimba wimbo na hiyo sita saa huruma za Bwana. Unafahamu? Shaka na mbili. Urusi ni mbufu. Na ikufa. Siku tatu. Wakiwa wamegwena kwenye jeneza wanaaga wafanya ibada. Tunaitengeneza nani ya baida tumbo lake. Nashaa ndani tumkia. Kwa kumwona marehemu. Kijana alikuwa mwema sana. Mungu akachukua ile mazungumzo. Uno. Anajia babu wao watu wakakimbia. Halo. Maadamu jaingia kaburini, marufuku kukata tamaa. Bado unaweza kufanikiwa. Bado unaweza kuinuka tena. Bado unaweza kujenga tena. Bado unaweza sio ndani Yusufu.
Yusufu yuko Misri anatawala. Siku moja namaliza na hivi. Kwa kumfuata Yakobo akamwambia, "Baba, wanakuja kuchukua." Yusufu akufa. Yusufu akufa. Kisha sasa Yusufu mwana wa Yusufu akufa. Na now tumemwona. Yuko Misri. Ni mtu wa pili kwa mfalme. Mtu aliyedhani amekufa. Hello. Kisha kwa Elisha. Amen. Kwa sema hii ile kwa kazi. Amen. Ile kwa kazi. Aisha kwa Elisha. Amen. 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 Bwana Yesu asante. Kwa neema hii. Sasa tupa nafasi mkao kwa mwa usiku na. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aombe atubariki sisi chache. Ruhusu ni watu wako. Na ruhusu moyo wako kila moyo mgumu na mkali kwa jina la Yesu. Kila hila ya adui ishike. Ni watu wako wakaa mbali na wewe na ikemea. Jioni ya leo vuta watu wako. Umesema hakuna aliye kwako asipovutwa na Baba.